Katika makala yafuatayo utajifunza sana namna ya kutengeneza yogurt na vile vile kitu tunakiita kefir. Hapa kefir ina madini na vitamini. Manufaa makubwa katika miili yetu ni kupiga piga mafuta, kusaidia umeng'enyaji na vile vile kutunza kiwango cha sukari katika miili yetu. Mtazamaji hautataka kukosa hii kwa sababu hapa ni darasani. Twende kazi. Kwa majina naitwa Peter Mwati na leo nataka kuonyesha kuvunja mambo ya yogurt na kefir. Na wakati tunatengeneza yogurt ndio tutaanza nayo, na kwa tunaongeza starch, alafu kuna kitu kingine tunaongeza sikiwa kama additives. Tunaongeza kitu kingine inaitwa pectin, alafu tunatumia tena sukari. Na ndio hii. Sasa kutoka hapo, kabla tuweke maziwa yetu kwa moto, mimi na prefer tupime kwanza hizi vitu, juu hizi vitu tutaadd kama maziwa imefikisha 60 degrees, 63, 60 to 65 degrees, but optimum tunatumianga 63 ndio tuweke hizo vitu. Na juu tukiweka kwa moto itakuwa haraka sana, naweza kuja kupima ipitishe temperature. Kwa hivyo sasa tunataka tuanze na kupima ndio sikue ready. Tukienda kwa moto yetu tunaweka kama ziko ready, ikifikisha hiyo degrees ni kuweka tu. Kwa hivyo sasa tunaanza na kupima. Tupime maziwa kwanza yenye tuko nayo, tuone tuko na lita kia maziwa kiasi gani. Tuko na lita moja ya maziwa ambayo tutatumia kutengeneza yogurt. Tunaimwaga hapo kwa sufuria. Alafu sasa ikiwa hapo tumejua sasa hiyo lita moja ndio inatupea kipimo yetu ya additives. Kwa hivyo kwa lita moja tunaongeza sukari 70 grams per 1 liter. Hapa tuko na mzani ambayo inatumika kwa grams ndio tuweze kuona senye tunaongeza huko. Tuko sawa. Kutoka hapo kwa pectin tunaongeza per 1 liter of milk we add 1 gram of pectin. Sasa tuko na 53. Kwa hivyo tukiongeza pectin tutakuwa na 54. So unaongeza mmoja. Naongeza tu mmoja ambayo itatupea result mzuri. 1 gram. We have already the 1 gram that we needed for our yogurt today. Tunaingia kwa starch. Now these additives we are adding for the thickness of the yogurt. Kwa sababu maziwa ikiwa haijaongezwa hizi vitu inakuwa ni light. Unaweza umesema gram ngapi unaongeza kwa hii? Kwa hii starch tunaongeza 12 grams per 1 liter. Okay. Kwa hivyo itakuwa 64 67. Itatufikisha kwa 67 tukiongeza 12 grams. Okay. Sasa maziwa yetu, wakati tunachemsha maziwa yetu ya yogurt, hatuchemshi kwa sufuria direct. Okay. Tunatumia hiyo maji. Sasa sufuria yetu yenye iko na maziwa tuko nayo hapa, alafu tunatubukisha ndani. Tunaendelea kuweka moto mpaka ifikishe temperature ya 60 to 65. Okay. Ikifika hapo, na kuna maziwa kidogo. Kuna maziwa kidogo yenye tutachota kwa hii kabla ikue moto, ikiwa baridi hivyo tushaganye kwa additive setu. Okay. Zile vitu chanya tunaongeza, tubakishe maziwa kidogo hapo ya kukoroga hiyo, alafu turudishe maziwa yetu iendelee kushika moto mpaka itatupea degrees 65, 60 to 65. Na hapo huwa tunatumia ya katikati, tunatafuta katikati ya 60 na 65. Sasa sana tunatumia hiyo 63, alafu ndio tushaganye na additive setu.
Sasa wakati tunasubiria hiyo, tukiongeza additives, ndio itatupea nafasi mzuri, tuyashirie, alafu tuone hii product ingine, yenye tunaita kefir. Okay. So hiyo temperature ambayo unapima wewe, unatumia? Kifaa yenye natumia kutest temperature, ni thermometer, ambayo tuko nayo hapa. Okay. Na hiyo ndio nitakuwa nikitest mara kwa mara. Okay. Nikiangalia. So lazima iwe safi. Lazima iwe safi juu hii ni kitu ya kukula. Lazima kuangalia usafi kila kitu ndio tuhakikishe maziwa yenye tutapea yogurt yetu yenye tutapea our customer inakuwa safi. Okay. Kwa hivyo tutaendelea tu kukologa tukigojea inini ishemke. Tuendelee kukologa pole pole. Utajuaje sasa hiyo temperature imefika? Like lazima uangalie kila dakika. Lazima nikae nikiangalia mara kwa mara kulingana na vile sasa nimezoea. Najua tu kama hii yenye iko na kama ziwa kidogo kama lita moja itakuwa moto haraka. Kwa hivyo nitakaa nikiangalia mara kwa mara. Okay. Sitakaa sana, lakini saa hii maji yetu ni baridi. Haijashika moto. Kwa hivyo kuna time yenye tutangojea tukikoroga tu alafu tuanze kuweka our thermometer to detect the temperature. Maziwa yetu imefikisha temperature ya 31 na ni kama inakaa, tunaisaidia pade nyingine tutengeneze kefir. Tukisubiria hiyo temperature ikue sawa. Kwa kefir tunahitaji, tuko na maziwa hapa yenye inaonekana ni half liter, hii ni nusu ya liter. Five hundred mils of milk yenye tutatumia kutengeneza hiyo kefir. Sasa kefir hatuna vitu mingi tunaongezaga ndani. Tutakuwa tuna bakteria, na bakteria ndio tuko nayo hapa. Hiyo tumemwa yake ni nini? Sasa hii bakteria ni ya kufanya hii maziwa ferment. Okay. Ni kama mara nyingi tunajua bakteria ni kuharibu. Hii ni useful bacteria. Oh, okay. Ni bakteria yenye haina madhara kwa mwili. Kwa hivyo hii bakteria ni kama sasa hii imeshaganyika na maziwa. Sasa ndio tupate ile bakteria, tunapitisha hii maziwa kwa kichungi. Kwa kichungi yetu tutabaki na bakteria. Okay. So ile maji ni maziwa. Sasa hiyo tutairudisha tu kwa container yetu. Ndio mtu apate bakteria yenye unasema. Ni nini anatumia ama tayari unanunua tu? Hii bakteria unainunua tu ikiwa hivyo. Kwa hivyo sasa tunarudisha maji yetu kwa container. Ile temperature huko. Na tukiendelea kutengeneza kefir. Temperature yetu tuangalie ndio isipite. Haturudi kwa kefir. Sasa tuko na bakteria tayari. Sasa hii bakteria tuchukue maziwa yetu tuweke kwa container. Alafu tuongeze bacteria. Sasa tukiongeza hivyo kefir yetu ni kuweka tu tuipe muda wa kuferment. Inachukua dakika ngapi? Inaweza chukua kama tuseme hata 6 hours itakuwa sawa. Okay. So haina mambo mengi sana. Hii haina mambo mengi. Hii ni kuferment tu na inakuwa kefir. Okay. Hiyo mambo yake tumemalizana hivyo. Kefir ni product kama mala. Na haina mambo mengi, haina madhara kwa mwili, na wakati hata umeitumia hata inakusaidia kunini kudigest. Ina enhance digestion. Kwa hivyo
ukiwa na shida za digestion wakati unatumia nini kefir uko sawa. Hii unakunywa mtoto anafaa kukunywa hata mtu mkubwa. Okay. Na mtu yote ambaye anakutazama ni kana kwamba ni rahisi sana kujitengenezea, anaweza jitengeneza nyumbani. Kefir kujitengenezea nyumbani ni rahisi sana. Juu unafaa tu kukuwa na hizo bakteria na ni hiyo tu aina moja tu. Alafu na nikuchaganya tu hivyo na alafu unaiweka na inakuwa ready. Tuko na kefir yenye iko ready. Sasa hii iko ready for drinking. Soko lake likoje? Watu wanakuja kununua? Kefir, kefir imekuwa na soko. Juu imekuwa tu ikitengenezwa na haijakuwa ikibaki kwa nyumba. Na sana sana tunatumianga order. Mtu hawezi tengeneza kabla mtu aja. Lakini hata ukiitengeneza product kama kefir ni mzuri juu ukiweka kwa freeze kwa fridge inaweza kaa for long. Okay. Ni kama mala. Mala ukiweka isipokuwa tu ni vile mtu anasemanga inaendelea kuwa kali, haiharibikagi si kama raw milk. Tunaweza ona uzito wake. Tunaweza ona. Hii kefir yetu tunaweza angalia tuone vile inakaa. Kama mala tu. Kwa hivyo ni kama mala. Turudi kwa yogurt yetu ambayo tunaanza na kukoroga ndio temperature ikue regular 62. Kwa hivyo 63. Sawa. Pugusa tu kidogo, kupugusa tu. We shall continue as we add tuta continue, tutaashiria i continue mpaka 85. Okay. Ama hata 90 ikikubali. Ndio. Joto mpaka hapo. Mpaka 90. Kuanzia 85. Sasa maziwa yetu temperature yake iko sawa. Na kabla kuongeza tunachotanga hii maziwa yenye iko moto. Tunaishaganyia kado kwanza. Tunaishaganya na hii additives. Okay. Kidogo. Alafu tunakoroga ikiwa kado hivi. Alafu tukimalizia kukoroga sasa tunaiweka huko. Ndio maana unasema tunangoja mpaka ifike 90 huko. Sasa tukiweka hapo we continue stirring bila kuachilia. Si lazima, lakini for 1 minute unafaa uendelee kukoroga ndio hiyo hizo additives siwe laini kabisa, isikuwe na ingine yenye imejisiruti huko chini. Tunaendelea sasa kusubiria mpaka sasa ichemke. Okay. Juu sasa hii ni process ya pasteurization tunaifanya juu ndio tuue wale bakteria ambao ni harmful. Okay. Sasa ndio tunataka hiyo temperature ikue high mpaka zile bakteria zote zenye zinaweza kutudhuru sikufe. Okay. Ndio yogurt yetu tukikunywa tuikunywe ikiwa kitu ya kusaidia mwili si ya kuharibu. Okay. Tutoke hapo sasa tusubirie hiyo. Tunasubiria mpaka ifike 80 to 85 degrees, hapo tunaweza subiria 30 minutes. Ikikubali ifike 90 to 95 degrees, hapo tutaangalia dakika 5 alafu tuitoe. Okay. Kwa hivyo turudi pande hii kwanza tufanye smoothie ya kefir ambayo tutaongeza bananas. Hapa tutatumia madizi mbili itatutosha kwa ile kefir yenye tutatumia hapa. So lazima mtu awe na usafi kabisa. Lazima tuangalie usafi sana. Juu ni kitu yenye hii ni chakula. Kwa hivyo chakula lazima uangalie usafi kila mahali, usipee watu uchafu. Now tumekuwa na smoothie ambayo sasa iko ready yenye tunaweza kunywa
Sasa tumekuwa na hiyo product ya kefir ambayo tumeongeza banana. Yes. Sasa nataka tuone tofauti. Hapa. Ni peke yake kefir. Ni mwagimiminie hiyo nione pia tofauti yake. Sasa hiyo itakimwagika, unaona iko smooth. Okay. Sasa sio kama ile yenye tulikuwa nayo ya kwanza. Ni mzito kidogo kuliko hii. Ni mzito kidogo. Juu tumeongeza banana. Sasa mimi nitaomba kitu kimoja, nataka kuonja. Kwa mtazamaji ambaye ananiona. Sawa. Tamu hiyo? Tamu zaidi. Tamu zaidi. Ni tamu zaidi kuliko hiyo. Sasa hiyo ni a way of modification. Una modify inatoka kwa ile tu ya kawaida, unaongeza kitu kingine yenye tena itakupea product yenye ni tamu zaidi. Turudi kwa temperature yetu ambayo ni ya yogurt. So hiyo hapo tumemaliza? Hapo tumemaliza. Okay. Sasa hapo tuko na hiyo tayari ya kukunywa. Temperature yetu saa hii iko exactly vile ulipotaka. Tuko kwa 85. Sasa hatuta komea hapo. Tutaendelea juu, unajua juice mingi itafika hata 90. Ikifika 90, dakika 5 tuitoe. Tukisubiria tukisema tu hold for 84 ama 85, tukihold for 85 tutasubiria mpaka dakika 30. Lakini ikienda 90, katikati ya 90 tunaita 5, tutasubiria dakika 5 tukiwa tumemalizana nayo. Sasa tutakuwa tumebakisha kuikulu. Okay. We shall cool then. Baada ya kuikulu, tunakulu to 40 to 45 degrees. Ndio tuweke starter culture. Sawa, maziwa yetu imekuwa sawa, temperature yake iko sawa. Iko katikati ya 90 tunaita 5. Tumesubiria dakika 5. Sasa ni kuitoa ndio tufanye cooling for the adding of the culture, starter culture ambayo ni thermophilic. Okay. So hiyo cooling tutatumia maji baridi. Maji baridi tubukize maziwa yetu hapo, alafu tukologe, tukitest the temperature, alafu mpaka ifike 43 degrees. So hiyo unatumia dakika ngapi hiyo? Hiyo ni kitu ya dakika kidogo, juu maziwa yenye tuko nayo saa hii ni maziwa kidogo, ni 1 liter. Hiyo itapoa haraka. Tunaongeza kalusha, starter kalusha. Hii ni ya kusaidia sasa maziwa yetu iferment. So unaangalia kiwango. Sasa hii kiwango hii tunawekanga 0.01 per 1 liter of milk. So hii imefika ngapi? Sasa hiyo hata hatupimangi sana na mzani. Hii tunapima tu na macho. Tunaweka kiasi kidogo tu. Kama hiyo tu unaweka tu kwa hiyo maziwa yako, unakoroga, na hapo utakuwa umemalizana na yogurt yako. Ni kuweka tu for inoculation for 16 to 18 hours, alafu utatoa maziwa yako ukoroge, alafu ndio uweke flavor zako venye utataka. Hapa tuko na yogurt yenye haina flavor yoyote, lakini iko tu na sukari na zile vitu zenye tuliongeza starch. Okay. Na pectin. Hiyo ni without flavor. Mm-hmm. Kuna nyingine hapa yenye ni vanilla. Mm-hmm. Na vanilla nayo tumeitengeneza hivyo. Hiyo inakuanga tu colorless. Okay. Tukiingia kwa strawberry. Mm-hmm. Strawberry, tuna strawberry yenye iko na color na yenye haina color, lakini kwa leo kwa saa hii tuko tu na yenye hatukuweka color. Mm-hmm. Imebaki ni white. Okay. So unaweza onja gani kati yazo? Katika ya hizi zote, katikati ya zote unaweza onja tu kila aina. Ama nichague tu, si ndio? Ama uchague moja. Sasa ni strawberry. Tamu kweli kweli. Umetazama makala hayo kuhusiana na namna tutengeneza yogurt, na sasa tutakwenda katika mapumziko, lakini kabla hapo ni kufahamisha kwamba kuna makala mengine kuhusiana na samadi ya mbuzi na tengeneza tope chujio au biogas kwa wale ambao wanazungumza Kiingereza. Usikwende popote.